Io nakunze singa checheka, siwezi ficha mapenzi. Io nakunze singa checheka, haya mapenzi haya ficha. Io nakunze singa checheka, siwezi ficha mapenzi. Io nakunze singa checheka, haya mapenzi haya ficha. Sina checheka hoya, sina checheka hoya. Checheka, yeah. Na tutaenjoy sana na imani ya kwamba tutafaidi mengi kutoka kwake. Lakini kabla hujafika huko, tutakuwa pia na ambaye zaidi. Kipi babo vepe? Uko fresh lakini? Ya, niko shwari. Mheshimiwa, lazima kofia uyache mahali hapa. Oi, Onyirira. I see na kwani. Uko fresh lakini? Makao baridi. Niko naongea na Kibi Boy. Fresh kwa makao. Sikia tena sauti ndio ile. Hiyo mioni yako inaitwaje? Nipe jina lake. Ha? Maana unajua nikwambia kitu kimoja. Uzuri wa hiyo mioni yako ina shughuli zaidi ya tatu. Kwanza inakulindia macho yako. Pili, inakuweka sawa yani unakuwa smart. Asante. Cha tatu, utumie kioo. Hiyo mioni yako yenyewe inamaliza shughuli ya kujitakatisha usoni. Asante. Kuna wakati uko kwenye stress unawaiwai naenda kwenye interview. Unapiga tu mioni yako vipi? Unajiweka sawa. Tutameka hapo nini? Yeah. Hata ni mkubwa pembeni akwambia nishaka kuizama wachungira. Wewe kata kweli kanuno ndio hiyo. Wewe chukua hiyo mioni tizame tu mimi. Uko fresh lakini? Ya, niko poa nashukuru Mungu. Na ninafurahi kukutana nawe kwa mara nyingine tena. Mimi pia nafurahi kualikwa tena kwa mara nyingine kwenye Rema FM kwenye. Sasa hapa si nyumbani bana. Hapa ni nyumbani. Yaani hapa huwalikwaji tena. Sialiki kabisa. Maana ameshakuwa. Wewe kupita na wewe unapita tu. Kama unataka kuwa na mtu haji kwani unajua utoe mwalimu. Wewe unaingiaga tu. Naingia tu. Sio unajua kukumbuka mada. Ngoja kumwambia na uja kuona. Hapana. Unaanguka. Dondoka tu. Kwa lugha nyingine ya kisinema kipindi cha zamani kinacho Norris eti amevamia kambi. Kuna watu wamevamia kambi yetu hapa tuko 826 eti 9.0 na tuko pamoja hapa tutaendelea kuenjoy mimi na wewe. Taarifa ya kwamba tuko hapa kuanzia muda huu mpaka sikapotea mtoto kamili. Kemi tayari yuko kwenye maiki zetu kuja kutupasha ama kuja kutuvamia vile. Brother, unaweza kunitaarifa kwamba kulikuwa ngoma iko bado ipo WCB? Vipi mheshimiwa, ngoma hiyo ipo kule ama project zipo? Tena sina sio nyimbo moja kwamba ipo WCB, ni nyimbo kama mbili zipo WCB audio bado sijafanya video. Na zipo kwa project kama kawaida, unajua tena nilivyokwenda katika kutafuta huko na kule Rwanda, Uganda nimekutana zina nyimbo kati hapa kati zikawa zimeingia, zikatakiwa zifanyike ili zitoke. Yani hizo zikawa si muhimu zitoke mapema kabla ya zile. Yeah, kwa sababu nimeshirikisha watu ambao inabidi wazitoke kwa muda huo. Ikawa project imesoma kidogo, ila kwa project nyimbo bado zipo na wazi kibao zipo WCB. Uhofia kwamba idapo utakuja kuziachia zitakuwa zimetupa kipindi, yani wakati. Hapo sasa sidhani kama inatakuwa hivyo, sababu zipo katika production ambayo haijakuwa final. Itakuwa jua hii mori yatengenezwa na kuwa final kwa kipindi hicho. Kwa hiyo inakuwa kwenye wakati wake inaachiwa. Na zungumzia zaidi kwenye lyrics, yani maandishi zile lines. Wewe utakuja kutuletea mistari ambayo ilishafaya. Ndugu yangu, mimi nyimbo nyimbo mimi siandiki kwanza kivyangu upande wangu, mimi siandiki nyimbo ya kulala, siandiki nyimbo ya ku expire. Sifanyi kwa jibu la dhahiri ni kujazia hapo, ni kwamba unaimba nyimbo ya muda mrefu. Yeah, ndio. Ni maana nyimbo yako hata itoke December mwaka 2020. Yeah, it stay kwenye chart miaka yote. Very good sana. Naamini hicho kitu yani. Hapo umetujaza kabisa. Basi na kwenda kwenye vocabulary. Karibu tena na tena. Asante. Very good tena na tena. Kupanda kwako kumekuwa kukubwa. Yaani percentage za wewe kuja juu zimekuwa kubwa zaidi, na hususan ulipata nafasi ya kuvuka mipaka na sakasema vile. Yeah. Na tour uliyoifanya ya Tanzania kwa muda, na hii imekusaidia kiasi kikubwa kiupande wako. Sijui kiupande wako. Yeah, imenisaidia kiasi kikubwa kwa sababu kipindi kile nipo Bongo ilikuwa ni hadimu sana kuona msanii wa Burundi
yupo katika nchi hiyo anatangaza muziki au anafanya kitu fulani kwenda kama kujipush kwenye industry ya bongo. Mm-hmm. Kwa sio rahisi. Mm-hmm. Bado nipo kama vile peke yangu, sijui na wengine fulani wa wadogo tu. Mm-hmm. Ila saizi naona kuna mwamko fulani. Imenisaidia mimi pia nisaidie nchi yetu. Mm-hmm. Na watu wakaamka wakaona kwamba kila kitu kinawezekana kwa sababu alichokifanya Kevi ni mtu wa hapa Burundi na kama alichokifanya yeye na kwaweza kufanya na wengine pia wanaweza kufanya. Imenisaidia mimi pia imesaidia industry yetu. Tumeamka, nadhani ni kitu kizuri. Very good sana. Ah, kwa nini uliweka bendera kwenye name yako kwenye Instagram? Ulitaka kuonesha nini? Unajua ile ile ndo nembo ile. Ndio inaitwa ndo inaitwa mimi. Kwa sababu Instagram ni sema bro in international wananifuata watu wengi. Pia na followers wengi ambao ni wa East Africa. Sasa ile nembo inaonyesha kwamba natoka Burundi kutokana mimi naimba Kiswahili. Kuna mtu mwingine anaweza akaona naimba Kiswahili akafikiria mimi ni Mtanzania. Aidha ni Mkenya. Ile nembo bendera inakwenda direct kwenye kuuliza kwamba huyu jamani mtu wa wapi. Inakuwa ni direct. Nilipenda kuweka kile kitu kwa sababu ya kumpresent direct. Very good sana. Onyirira ulishirikiana na hawa watu na tayari taarifa ambazo za chini na ripoti kama video ya ngoma hii imeshakamilika. Yeah. Mzee utaripu wa watu. Yaani hauacha tunaweza kupumue. Hamna, tunafanya kazi. Kwa kisi ninavyoona vile ninavyosoma ramani, map vile ninavyosoma, naona kati kuanzia kwa hizi tariki za hapa mpaka mwishoni mwa mwaka huu jina yako na jina ya Satvita kwa katazi ya jina tazungumzwa sana kwenye media. Kwa vile ninavyoona kwenye map. Ya, tunaomba Mungu iwe hivyo. Kuna mengi yanatokea baadaye kinyume na mipangilio. Tunaomba Mungu awe hivyo pia wazidi kusupport. Naamini inshallah muziki tutautoa hapa tupeleke sehemu nyingine kwa sababu tuliutoa huku tukauleta hapa. Na tutaweza tukautoa hapa tukapeleka sehemu nyingine kwa support za watu wote na support nyinyi wa media pia na support kubwa. Na imani mwaka tunaoanza mpaka utakavyokwisha tutakuwa tunaongea mengine kuhusu muziki wa Burundi. Very good sana. Kidogo nje nilikuja hadi tumefikia hapo mmoja mwaka sasa hizo mwaka natakumaliza kwa hapa. Nadhani muziki wetu umepiga hatua fulani kwa sababu tumetoka kwenye kile kitu cha kwamba msanii kufanya nyimbo anaogopa kutoa pesa nyingi anaogopa. Lakini tunadhani kila mtu kimedhahirika wazi kwamba kimeanza kutoka ule uoga umeanza kutoka kwa baadhi ya musician na lakini na baadhi na moja ndo mbili ukipata mbili au tatu kabla hujapata moja kweli shauri. Nadhani hicho kitu mmoja baada ya mwingine ataelewa na mwisho wa siku tutaenda sehemu nyingine mwaka miaka ijayo. Ni mabadiliko mimi naona kama ni hatua fulani tumepiga. Tumepiga hatua fulani na ni bora watu tuendelee kusupport ili tupige hatua nyingine zaidi hapa. Kwa sio vizuri kwanza ni kosa uzalendo. Kwa nchi, kwa watu, sio kwamba uzalendo kwa nchi, kwa watu ambao ni sisi. Sisi wananchi. Unakuta mtu bili anafanya hivyo lakini inakuwa sio vizuri. Sijui ni kwa nini lakini vitu vipo na vinatakiwa vibadilishe. Unatakiwa yani ufikirie kwamba kubadilisha hiki kitu kitaleta madhara gani. Kama kina madhara kwa nini usifanye tu? Unufaishe msanii wa nyumbani pia na kwa kesho atume kwenye muziki wangu nilifanya kitu fulani na nimetoka hatua hii nikafikia hatua nyingine kupitia muziki wangu. Kitu kinaomba kifanyike tu, ninakuwa ni vizuri. Pia ni support, inakuwa ni hamasa pia katika promotion kuhamasisha muziki wa nyumbani unakuwa unapiga hatua kubwa. Kisheria ni makosa, inafahamika. Kisheria ni makosa. Vizuri kwa sababu unakuwa unachukua haki ya mtu. Haki ya mtu bila idhini. Yes. Kisheria hiyo swala tunaongea kampuni kucheza muziki wa msanii wa Burundi alafu isimpatie chochote ni kosa kubwa. Na kitu kingine au wasanii wa Burundi nadhani kasema wa Burundi kwa ujumla, pana kitu kingine kampuni haiwezi kumpatia deal wakati msanii anashika kawaida kilokale yani kinyumbani. Lakini kampuni ikiangalia video ya msanii nasema da jamaa amefanya video hii imemgharimu milioni 20 milioni 10
inachukulia hiki kitu inakuwa serious, nasema huyu ni mfanya biashara, sio mwanamuziki tu, ni mfanya biashara. Ana invest more million ili apate kitu fulani. Anatumika muziki kama business. Chuki tu naweza nikatoa kama conseil kwa wasanii wote, tujaribu kukamata muziki wetu serious. Kama uko musician, uwe imba, kamata management, patia mtu kazi, nisema ya nisimame kazi yangu ikuwe hivi. Toa pesa, usiogopi kutoa milioni moja, mbili, tatu, kumi, usiogopi, cause zinarudia kwenye muziki. Lakini atazitoaje na wakati mnasema kwamba musician wanasema nisi kwa kwao ulishafikisha kwamba saizi ama era reo chame. Sasa huko analia kwamba hamna pesa. Sasa atatoa hizo mamilioni na wakati hamna pesa can't be. Kama hamna pesa, sasa kwa nini anamnyanyua kuiba? Nana. Sasa atachaje na talanta yake? Sasa talent tafuta management, tafuta watu wenye wanazoea hiyo mti ya management ku market music kwa kupati nani? Kuongoze kisi gani na kuuzisha nyimbo zao. Kwa nakumbuka juzikati kuna kitu kili happen. Papa, papa ni. Tutaongea mazee next time. Naona kuna kitu alizungumza ni kenfia. Did you watch? Baada ya tumesikiliza kwa mara ya kwanza ngoma inaitwaje ile? Kiputabo. Kiputabo maana yake kwa Kiswahili cha kinyumbani hapo. Ni msemo wa mtaani tu unaozungumzia mtoto kiputabo maana yake mtoto mzuri. Yaani kiko smart smart. Kiko smart. Kiko smart. Cute. Yeah, cute. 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 Fresh. Baada nasikiliza kwa mara ya kwanza, alafu nitakuja kusoma yale maswali wananchi ambao kidogo ameagiza hapa tuweze kuzungumza muhusika, na hivyo atatujibu moja mbili tatu kutoka hapa. Lakini tutaenda kusikiliza hiyo kazi kwa mara ya kwanza kupitia hapa 88.6, 89.0 na 107.5. Afek Ismail unajirupisha kwa mara ya kwanza. Hapo naisikiliza ndio inayoitwa Kiputabo ya kwake mwenyewe Kenny Boy, akiwa amempatia ama amepewa nguvu ama ameshirikiana na musician anayejulikana kwa jina la Bruce Melody kutoka huko Kigali, Rwanda. Ameingia humu na kukaa sehemu husika, na hivyo jamaa akasema si mbaya zaidi, acha nikushike kirambo rambo, mimi ni rambo, lazima nikuingize humu nikutulize, nadhani muziki kamilika na tu hii tuipatie nguvu zaidi. Kiputabo tayari video yake imeshapatikana, na nikimaanisha imeshapatikana maana ipo kwenye mtandao husika zaidi, ambayo ni mahususi kwa kuweka ngoma. Hiyo video haiweki mtaani au vipi mheshimiwa? Video inapelekwa kwa YouTube. Yeah, inapelekwa kwa account yake. Kila mtu anachukua dunia nzima. Full quality. Full quality. Very good sana. Kiputabo unaweza kutazama kwa mara ya kwanza kupitia YouTube, video yake imeshapatikana. Pia kama huna uwezo kwa na YouTube, maana simu zote zilingani kama kasimu kama hapa kaweza kaingia YouTube haka. Si sio simu zote zinaingia YouTube. Au sio mheshimiwa? Sio simu zote zinaingia, inabidi tujitahidi na muda. Ndio hivyo maisha yakikataa. Maisha yakikataa mheshimiwa. Sikiliza audio. Utatizama kwenye ile matendo kama kawaida. Utaenda kwa jirani. Kweli. Utaenda kwa jirani. Kipata kwa simu utaenda kwa jirani. Nasema uongo? Ndio. Na MB siku hizi zimekuwa kali kweli kweli. Hey, yeah. Utaka kwa jirani mwambie yeye bana inataka kutizama Kiputabo, na itakuwa very good sana niweze kuiona kwa mara ya kwanza kupitia Rema TV bila shaka, tena mubashara. Production imefanyika wapi? Kampala, Uganda, kwa producer anaitwa Bad Producer, Sound Prince Record. Ndipo imefanyikiwa kwa hivyo audio, yeah. Na video imetengenezwa na mtu mzima jirika kwa jina la Medi Saleh. Ameusika zaidi kutengeneza video. Location za video ni Rwanda, imekamilisha Kigali. Very good sana. Kwa mimi kusema kama niteremke Bujumbura na niongeze masini sini kadha wa kadha, au leofia budget vile itakuwa zaidi. Unajua vitu vya muziki na kuna na programs zinazokuwa ndio unapatia opportunity, kwa sababu kuna ni collab pia msanii anatakiwa aonekane kwenye video tofauti. Kuna ana muda wake pia na mimi na muda wangu. Kwa hiyo mkikutana mnalikuwa kitu kinatoka njiani, inakuwa kiroho safi. Sasa kuna uovu kama kuna mtu ataelewa wewe ni mtu ukikutana mtu mnalikuwa maana kwenye bae. Kwa hiyo nasema kama mlikutana mkatengeneza kitu. Ilikuwa kwenye point kwa sababu tulikuwa kwenye show. Ilikuwa kuna show rando. Kitu hicho kitu. Nakumbuka ilikuwa ime appoint ukija kwenye show tuna shoot video. Ah, mlikuwa mlishazungumza. Tusha appoint kwa hapo before ya kwenda kwenye show hiyo. Kama tukifika kule tutakamilisha kitu. Ni appoint. Appointment. Kefi. Project inafuatia ya ngoma kutoka hii. Unatambia raia kingine kitafuatia baadaye. Ya wa subiri kazi nyingine inakuja baadaye. Tumekaa muda mrefu, kuna kazi nyingi. Ila muda umefikia sasa.
chini. Unajua kuna watu wanaanza kujiuliza maswali mengi wa kimsiri kitu kiko hapa. Na watu wanajua kama kitu kiko hapa, kitu kimemleta kitu hapa. Kimemleta kama mfumo vile. Wasijali nitawaambia kitu gani kimemleta kitu hapa. Kuna kesi na kushukuru sana kutokea hapa. Asante. Kenny boy. I hope mtaani huko kipotabo itaendelea kufanya ukotabo wake. Ya kama kawaida ndo mwaka tunaokokota hivi. Ndio mimi watoto wazuri huyu. Sio dedicated watoto wazuri lakini. Hizi nyimbo hapo. Hizi nyimbo si za sisi vidume. Hizi ni za wale watoto wazuri. Niko tabu. Yaani pale mchangani. Watu wa hip hop unajua kama pale mimi naomba sababu yao najua wataenjoy ile ya kutosha. Naam. Pia tangu wazidi support kwa sababu mimi nawapenda sana watoto wazuri. Ehe. Kwa sababu najua kwenye muziki huu industry bila watoto wazuri utakuwa unakosa kitu fulani kikubwa. Kwa hiyo mimi naomba wanisupport na mimi pia nawapenda sana watu wazuri wote hip hop wote. Oyo big up. Thanks sana. Nitakueleza kitu gani kilichomfanya KTP kuja hapo. Maana muda bado upo. Bado tuko uzima ndo wanazima tu, lakini mingine zaidi nitaendelea kuinjoy kupata hapa. Alikuwa hapa, ngoma nisikilize na utaendelea kuisikiliza kupitia 10.6. Na tayari nimeingia kwenye zile kali, maana raia wote wanasibilisha kama ngoma ni umeme ambao usioshikika. Tukutane kesho kwenye 10:02 mpaka 3 kamili zaidi. Sina checheka sitamani nikose amani niweke hisia kapuni ilo kwangu haiwezekani siwezi ficha mapenzi nikufiche kitu gani nikufiche